واش لي زيوان زاني واحد دا ولا تروبيك اف ام لا ستاسيون دي سولين توسانا سلام لو زاني نيون ريكاو غامدونغا وي ماتانغازو يا هيلي دا ولا تروبيك اف ام غارم بوشي ياوني خيري نا سلاما نا اماني جو يا هانيو سوكالي وينو تاريخي مفكاري يا مارس مازيو زيدي نا شيريني نا ني si huma bia ni kakos jo ujaz jo kasirini kozi jo tsata ya studio kadhahir ze mikro za Tropic FM gazi pepe hao asi hazi hau husi shiwari hau hadile lazmuri mike ni ze haki za kibina da haini mwana mkomor haini mdu mkomor islamu ulio mwade ulio bonze mgu na mbeuna ze rehma za mnyezi mgu na zendele wa komori ma islamu tipi haini mdu islamu كم رجل شاب شنا من مدام بن صاحبة الفم زمبابا وهي كومور اكتواليتي شني نتوكف اباريزا كومور كي اصوفا نازي بادين اباريزا كومور بدر الدين مانتشي جيم لا ليدا ولا تروبيك اف ام غران نوتابل عبد الله علي نجيم غران نوتابل علي مباي بوردو غران نوتابل عبد الله مايشا مارسي غران نوتابل جميل دو لا بيير اما دام ميدي كورو كاو ماركاتيانغو جونرو باري na umambia nukazi nga sina mada mzima basi di mada ya hii hutba pandwa mwana ya hii muhu wa hii dawla mwana wa hii mfaume urumwe komor fakhama ta rais kolonel Azal Athmani na mheshimiwa Nur El Fatihu ya itekeleza wa siku wa juzi lazima batu si wa komor sonti pia haini mdu ngena dhuruwa ngena haki ya tekeleze ze fikra za hae kuliho de hawa ivumiao yeti holiho de hawa ikao giyo emakatinda nuwayo na watu kufa mandawa nikango jitekelezao mezimili ya wanda miraru Nuru El Fatihu konsei prive ikanga rujo mwishimu sisi Tropic FM harongoa na waya rongoa kaja nyanyara shahawonesa amani no sawa no pepea waheo unro waho shababi wa komoro harongoza ze janibu zonsipia, harongoza wabikao ngonaona, kolonel Azali Asmani, al-Ankid Uthman Azali, harongoza ushababi, harongoza ushababi wakomo, wakubali uze fikra, za himu wahid dawla, harongoza, wabikao wa amini ukaya, leba sawo la hensi, gale nele yao, kana mnyongo hendi ngo hiba wakati usawuja, na nyinyi mdaza, warongo wao wanzoa menye usalama wanzoa menye zenro zilio komor no usawa ne zenogo ikawa zifanya zikansi wandu wanunua kabiliwa ligo hinuru El Fatihu ngoni sokaya na mrongowe ko zijo huja zijo hukasirini ko zijo tsatsaya sojo kadhair ze mikro za Tropic FM gazi pepe yao asihazi hau husi shiwari hau hanile lazimu rimnike ni ze haki za kibinadamu ni mjo kwanze hanai nyombi kwa nyanze hanai kati ya bana tosa na salamu haki hani mwanzihe kabati ba mushtiri bo mundunga au kabati atabata mko hanzi haro tosa na salamu nyombi kwa mjihada yao harumaze servo zangu ze akili za hanu hukaya zinsindizo za lavimu tosa na salamu ye madari hansi ndeinu wiyo ngari amini ukaye matangazo ya mdwe na mnaimu nutala zuzu rionese izo kao nizo sisi batu ujoko fikiri rionese ye mtukufu Nuru El Fatihu konse prive mwana wahe muhu wahe dawla izo ikao nizo ya hamba de moroni juma ya para ima ani ikachamba hapara hapare mashababi hawaremesie ngurudu ya onise mashababi watukufu kaya ito mayangiyo nanga mwona wakao legayo la he tomaya ya humbasa woyensi yisa ikansi kajababata mwana nyasi mtukufu Nuru El Fatihu mwana wa kolonel Azal Athmani kao ngena titre haruma yensi konsei prive yoba eti salam ya buhu ni wangu wa mandasi gari johu mwonesa ukangarito sao ya hutba garto sawo ya makalma ngari jo utsanga watu izo ikao ndizo liwonao izo ikao ndizo sisi rifikiriu sisi Tropic FM
la station du soleil hauka siwa na wakomori batu ngari amini ukaya rizalo komori ngari zo utsanga batu holiho haini mro ujobano utsango zifikra ezahai conseil privé nuru enfatiu ahomorongo wa shaharongua haonesa ukaya ekomori ihisa ifali kimahala ngendao na tumo la maesha na tumo la tsukaya haruma ze daula za bila wa komori o shababi utindiziwa ngwa usafil awal ngwa unao zemana na batibu hewanu wajawa minyi izo ngebidu wangu wanu wajibulwa ngebidu wangu wanu watibulwa nafasi ngebidu wangu wanu wadojibulwa haini wakati haukaya ngabanza wende batilwa nsajaja haruma yansi na yansi saifali kibabahanu ngedao zi alama nuru elfatuh konsei prive mwishimiwa mwana wa kolonel Azalasmani haonesa ukaya etoma ya isa ngiyo mihononi wa komor ngwa onro baundi za nukto za tawa baundi za nukto ikawo kweli ngu aminu kaya kazi jafanyishia shahu babata relekeze ngiyo wajibu ama holata hova wangu wanu nafasi hova wangu ikawo ngwa rongo wao hahuminya eshara fashahenti hahuminya izwe daula wafanya ngebidi wajibu lwa digo yokiri tropike femga amini ukade namna hiyo tropike femga kubaliu ukawa usalama de namna hiyo tropike femga amini ukaya ikanga amini usiasa eka kweli zo ikandi zo zaele wanu watukufu mtukufu wao ya babatsike wanu watu utarapsha harongoze mashababi nyinyi mashababi mlio hapo maamini ya parti serse maamini ya daula inukaya eka sisi tropique FM ngari mwambia wanyuka eka zendongo ikandi zo maoni si wa leo jana na juzi ni conseil privé shababi mwana mkomori mwana wa raisi ya honga jinya haki nsi kurwaze le bra aya honga mkurwaze le bra za barindi na mjie haruma zerezo hama onisani uka na mjie haruma zerezo na mgabini wanadamu wano tabaga mjokotoe konkulizu ya hangu mimi mjokotoe wa zera aiza hangu shanga mambo izwe mtukufu Nuru elfati humana wa kolonel Azali Afmani. Ikangar mbishimu ima katinda nuwayo. Tosa na salamu. Hukimu wa idawla katina mruwa mdefande labda. Guonesu. Na sisi uzamba wakati winji. Kwa kolonel Azali Afmani. Ala ankiidu Uthman Azali. President de la republique. Mwishimiwa. Kati na wangu wa mdefande, lazima ya mwana hae konsei privi vahe ya wanese, ika oblige, otomatik, ukaya, mdazaje. Mkuhurungu wa weyu ibana waziri, porto parole umedi msaidie. Na wanazijana wa komori wa titi, ika ukwati haruma, anile kondo hondo. La heezi, anuwarungu haruma zerezo kodefande heezi. Chawo ukwede. Bandi ya mtekelezwa zira. Bandi ya yeti ihisani pongaro. Bandi ya yeti nuru fatuahoni saukaya. Etuwa mayangi yu. Etuwa mayangi yu nga mwanao. Hayi ya mwanga mkwaze yu mbrambende. Ya mwanga bidi uhakika. Shababi wateneziwa. Shababi ka ugoni so tuwa maya. Nedaula yu. Shababi woko. Ya mwananyasi. Mwananyasi woy. Mtukufu nuru elfatihu mwana. Mwana wa president de la republique. Haonise tuwa mayu. Yabo na mpatane mzingarani. Yabo ye ulomhara ye uroha haruma yezi. Ulomhara na rohe. Kawati matatali ya nobamu. Hata mjodo lunga izera aiza hatu na hutubaila. Inuba animadabili. Imadane hii ya haga. Enzimade ya hangu. Njohumika ya mtukufu. Nuru elfatehu. Wangu izo nifikiriu. Wangu yuzo mkuhamba, wakomori watanganya, waone kweli, yenrabo. Gani bazima haruma zibimo jana na ne haruma ya 54 megahertz, la Tropique FM, la Station du Soleil.
kuzi jo ujazi jo kasirini kuzi jo tatari sojo kavahi ze mikro za Tropic FM gazi pepe yao asihazi hauhusi shiwari ya uhadile lazima urimike ni ze haki za kibinadamu nguo niso conseil privé ka wakati do na bonge bidongo wanoti bola nafasi yabani nyinyi mawaziri mlio yako kweli mrega wa mishahara nyinyi madirekteri mlio hapo tsogona nga mishahara maana yingi mtso an mtso zingara ishara fa shahid daula maana yingi mtso defende mu wa hed daula obligatoire kwa se prive ya wanese kamna mtsiwa mtsiwa be nafasi walo haruma zerezo mtsiwa be nafasi ba wanu kwanzwa minyo mushtama mtsiwa be nafasi ba wanu kwanzwa minyo zinu za sarafanya zioni hao abonyo mlokomo ni ndo mchu wao ni ndo muonao shaha zitekeleza ufaswaha kaja nyanyara conseil privé mtukufu haone saa ena mnayo sisi Tropic FM watu ngari towawe raa ya vili ikao nga jo ujipermete wakomoro wa juzise ekweli ya ungabo hao walio betalama waonese uka ekweli ya ungabo mwana nyasi mtukufu son excellence Nur El Fatih haki ekango amini ukai daula genao amade namna waonesa haki ekango nisoka ubahanu ma kaza ubahanu gamwe dao ni nsi basa wa amade namna waonesa ekango amini uka le ani e sharafa shahetsi sashire ngwani mashababi ngwawe dao ni zihadama kwa komori kwa tsiharuma wakati mziro haki ya haho urongoi makalima ama ndala shaga mjoho shelezizia bwana conseil privé mwana wa hemu wa daula mheshimiwa mtukufu Nur El Fatih mwana wa colonel Azal Athmani ukangabo ndobo tsezinu gebili uzifanye plus vite possible haonyenyi daula sha mahsusu ndawe mheshimiwa Muhammad awe mtukufu hakaya mruwa ono le toramu lao mruwa ono kangawa na toramu lahu basa wayansi au kangu aminu kayansi gendao ngo aminu kayansi gendao batra swapla izo rafikiri nezi inu maravili reparo hambia ngarubiru zile jezeban rabie daula haba ngaru hambia holi ho utekeleza wabu hamara isi watani watukufu hakuu wagabilie daula hiyo wanjia haruma voti wabangwa wendao wande watowe nsi hiyo bangi hiyo ngamani nsi ngiyo haruma swara fambi nsi kaiti nti na mjua wa site bangu watu kufu wao waheshimiwa ikiwa ngamwa toso ngamwa amini na ni mapresident waba wadupa wa mapresident washindana ni mhuu wahi daula فخامة الرئيس العقيد عثمان أزالي لو 14 جانفيي مهشميوا برهان حميدو بريزيدان مهشميوا محمد داودو بريزيدان مهشميوا مني بركة تسواني بريزيدان مهشميوا عبد السيف بريزيدان مهشميوا دكتور سليم بريزيدان وين دي هارما زهيلي زهيزي فوتي لو 14 جانفيي وين دي washindwa shawamba kwa jashindwa wamba ze voti zare wa le 14 janvier bwana Nur El Fatih ikangoji hundo bet salama mtukufu hamadawe waone saukaya ze voti ka kwa jashindwa sha ze voti zihibwa walanseo walanse hukaya ndaone mhu wa he daula mpaka mpakani lazima wamtowe harume daula hiyo haukaya ngwanzao barejezi wa voti za usawa na amani wodo ambao ni makati rizamba wa bwana hapa hai wahisa kwa njia ho mijini nyinyi daula nga mwao nao nyinyi daula nga mwa kontroleo kwa njia ho mijini kwa tu zi haizo ikao nizo wabao shangwa ambao ang jao kwa msaukaya mpake haki ya hao hija kozi jo ujaz jo kasirini kozi jo tsataya
studio kavahir zemikroza tropic fm gazi pepe yao asihazi hauhusi shwari yao hajili la mori mnikeni za haki za kibinadamu na mpartaje mission ya watu inu mtieze jem wakati yo ikensi baga wakati na rongo flashewa wala watukufu wanu madhamana wanu maraisi kawa wahabili bandi ya le 16 17 a 18 wana wa Komoro waji vetina ukawa Ruma waonesa utukivu wa hawa ukaya idaula kwa jarisa vote do wana zijana wa Komori minhu mrehemu wa muslim ikao halala vema kazi japo rojira harma arma ejuzuru kamar 2019 baadhi ya wa makandida ambao jimenyelea kama Jafari Kimu wajuha wana zijana wanu waba zivuaza hauzivengwa hata valala wananyasi mheshimiwa mwenda mbeboni muslimu halala dongo na wanazijana ikao wafuma hapa hainu ala marais wambao huka wongo wana reaksiyo ya hao wajuhu ifanya wongo wamba huka kwa jalashe kwa naulashe ya fatahu ya razaku ehe Giawe raayi hatu genu ya haruliye na sisi Tropic FM. Na muarete makandida ya anu. Huka wamba ondo mtukufu. Usalamangolu watawa. Mtsikiri. Iye zenjema mafanya haruma enzi zenjema ikawondizo zilio. Ngabo izo marata ngabo izo zilio wakumono wa. Ngabo mtsibulie. Wanadamu hamanda wa ikaw kwa jatata ya watukufu hamanda wa anu. Umaraisi. Wamba ukaya ndao na ezi ya Colonel Azali Athmani ngwajo huitoa torhan wakahan yabo Tropic FM garaba ukaya na mwazingare nyinyo daula vao ngo aminiu ukai haki hiyo ya hao ngo aminiu kaze voti kazijarewa na ngo aminiu kwa naulashe wambia wako mo Ikamruha rambu wa mruke mruhoi ngole ya ntabishi. Ikamruha rambu wa mruke mruhoi. Katsuo na izo nionao. Shangwa nzo ya minye wa usalama. Mruhoi nzo ya minye. Ntinge ndao. Ntinge ndao huzonesa. Ntinge ndao kabati. Ngabu wana diveri kao hu. Amini. Ya kuya nzo ya minye uzingaro. Gebidwe makandidano mwasi he. Plus vite possible. Zone de Aïza a tous ici Tropic FM. La station du soleil. Kabati ha. Tamba fenti. De namdaïn. Wakati yo kamwati ha. Bala Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. A tout hum lo. Ka ha aminye daoula. Ha aranganya maliza he daoula. Mte kofu. E priso. Noutsoum yafkari. Sheka wangu wanungo libru. Wamba watahwe ye daoula yo wakenti. Wamba kwa naumbani nafasi. Na wowo kwa tutataya ngwabao wazambao harumema emiji ngwabao harumema rengi warudi wa monisani watu kufuma kandida ma prezida ukaya mbana haungi obonte nana hunundani wa amini ukagwanzo wake mbana ya hasaya hautaha ili wanikiwa ze haki zao baze voti ziregwa Ya Fatahu ya Razaku ya Alimu ya Khabir Manama wabu wabu Said Sesa Watukufantani Sesa Zinde zelati mriba nubloshe le zizana Nyinye keka mjazifanya mnyiwa Mikaunga nyarume daula Ya munga mrawe maraisi anu Na maraisi anu Ngoma ende termine Ngoma ende termine Yebo aloma ende termine mlona daula Mrabuoka ezi hazani nga zonde zimenyewa Mrabuoka umutama nga ujungu tawa Mrabuoka haobanu mafaliki wa uye komori isangi faliki haruma Enerja Masama honu wa uika wanzao Yabuna mzingare Burhani Hamidu President Na mzingare Gamreja Zahmara Bibi Na mzingare Kikido la Republic President Na mzingare
Dr. Salim, président, Namzingare le roi Abdou Seifou, président, Mzingare Mounibara Kawatetswalihi, président, Bawabio Wakumori Ukaya, Kwaja Lashe, Kwana Ulashe, Kwaja Tataya Shangoma Omijini, Numa Bangweni, Mwenao. Kozi Jo Hujazjoka Sirini, Kozi Jo Tataya Studio Kavai, Zemikroza Tropic FM, Ngazi Pepeao. Asihazi hauhusi, shuari hauhadili la dhumuri mikenizi haki za kibinadamu. Gasarme Boulevard National, 3e arrondissement ya Marseille, harume 104.1 MHz. Mana marebel amada, tosana salam. Fayadi swali, kango jungro singani. Garmu mbushironi, khairi na salama nyori, kamo ya wano wanyoti pia. Chao shuna ni mvumbweni, isa mwamen. Mtu mtataliano. Bawa vya kumaru wa juli sahi ya ume. Leberu wa baa wadu kweli. Wadu kweli. Kati wana mnu untabisho. Kanga miharu wa mji. Wa mji uo. Ukana tangu. Wa mwendo. Wa mzia. Wa ndungo zinji. Nga mfanyo. Si hundunga kwa madiverseri wanzu wa mene. Haa. Ndajua wa nafasi. Ehe. Mano hizo pia ima kandida mawaraisi wambari luwa para maraisi wakubaliana ukaya wajo washindane nezio waitowe harumavoti na waamini waamini ukaya zevoti kazijarewa shawaviri magendo waamini waonu kangavo jeshe daula yod daula. Gona lele jeshi nwa bango endao. Ndongo zinzi za tawa harumaze voti zila kwa jajirejeza. Shawamba leo do leo. Wano makandida le 5. Kandida wamba rudua para ma prezida. Ikao menga mwasalue. Nga mwasalue. Mintina ula wawasalue. Haukaya makatianu ye komori nge yoni hao. Gijoba sawua. Baadhi ya makandida. Wananyao wakawa na kabamu mbwewa. Zinuri mabiani. Sha hizo pia wabauka hizo wa amini wa amini. Awenge kwe zinuru elfate. Kwanse prive wa hema na mwa hedaula. Fakama tarraiz Colonel Azal Athman. Wanwanu na wazingawa. Wanwanu na wazingawa. Eka kwa jazingawa. Kwa nauzia. Mpaka watoe daula wazama hauka kwa tu amini zevoti na nyinyi nga muamini ukaya nkansi hawa hevwa ya huwa komora nyinyi maguverneri wa hanyu wa mwavotewa hevwa ya he ze zitwa za huwa komora ya mshawiri mwanakore mbushi yu ambaka abayi mshawiri mwanakore ya wadu duhangalia ubahamika watawa wangu wazingare hutuba wa ya haho wa itekeleza le moroni hutuba panga mwana hutuba kuga mwisaliwe mimi hutuba ya ubenufu hutuba ya uonesa daula hutuba honesa ukaya ritilate zora la izora menya ritilate za haja hutuba uko huibiri lilia mwana nyasi nuru elfatiho huibiri lilia heze kote zonti hukubalu kangabo za tawa. Ukubali kangabo nukta matushina mazitekeleza rangu 2016 ata ide onre hava. Izo pio wa komori doju wao wa yeshi oboni. Shau amini ukangabo zilio. Uamini ukaya ngabo za lekelea za kanti kidasturi. Uamini ukawo shababi wa komori uhisa urambua. Yaboba nini mashababi. Mdiyo haruma ye partiserse muaminiye daula ino. Na mnyongo hebe mananyasi mananyanyi konseye prive mshimiwa haba namjibu ani namjibu namdojibu ba wangwani kitubidi mwave nafasi cha ira ayato ya bili ndiyo rihwambia ukaya wangwikao do watukufu wavumulwa banu na raisi wahe komor, waba vao, wajuhenda hata jiska obu,
Chenda ulayo kwa johi umwa, kwa johi itowa. Ha demokrasi, haini kalite, kwa nzao, wame ukaya, edaula yu, yugiyo ya hao, kwa onisa ukaya, imuwa edaula, kajakarumu urodwa, ya huwa anuka wavotewa 2024, le 14 janvier 2024. Kwezi, uwa hamba, uwa tukufuwa. Gamduni nji yunganye imbagi, kabatawa mali zinji. Batawa mali zinji arume daula yu watu kufuanzani. Batawa mali zinji. Najuka wangwa basa uwa. Wajuka wangwa wangwane na rogo zinji. Nadeze mali. Zafanyo wa rangu referendum. Zafanyo wa rangu ye. Umkonti ula. Dialogue. Zila mali za kawenda. Ritona hata mbabanu. Watu hata artikli. Watu hata mbabanu kao. Garjuwa mba hindi faida he dialogue. Nde faida ya he. Ila. Ila ramed. De sharia. Shase nukosi bihanya bihanya. Gari uparao hajiku. Gari uparao hajiku bwana waziri. Wayafere traje mzamani. Mzimba. Mtukufu. Metro. President wa hebaro ya moroni mzamani. Son excellence ka. Hu hawezi ukanzi. Je, agario wananyuhu makandida wakanaona o, makauzungulia, haukaya huone saba nuka, kezebotizo ziiba, gamjuenda takuzuka obu. Kartu huona. Tropic FM gari uparao, son excellence. Njia harumaze mimba, njia udungu wananyuhu. Kina ukiri, paske 2019 uzifanya mheshimiwa. Na minga muamini kawangu wabwana, gamu hutoso na uhutosa. Bwana waziri mzamani mzima. Mingoni mwa na wakomoro. Mingoni mema upoza wa nema ukolonela za lathmani. Ama kakutsuone. Enga wenda. Komoro msiduwaze. Na mumpare. Mzima. Son excellence. Kartu huona. Ushangiria kandidaturi ya Dr. Salim. President. Kartu huona. Ngubirwe njia mwema bagweni, mwemi jini, yone sawkai haki ngejo uja, haki ngejao, haki jao, ngari jo usisa, kutuone. Na we ufanya hazi, pandua mwana mkuu, haruma yansi wakati wa hezi eleksio zina. Hamuinde mana kusisi Tropic FM, karna ulawa, ushahididiza, anada mwatu kufama dawano, reesheleziza, wangu wadiwaza. Ngebidi urejei. Ngenyao. Ibidi urejei. Ibidi urejei kwezi. Son excellence. Mtukufu. Nyini makandida. Mabaru mpara ni marais. Mrogozi wa jana. Mnyele wa jana. Mtanabahi jana lomoroni. Kwa ushababi wa komori wa amini uze fikra. Zahimu wa hedawla. Gwajohu mgabilini. Nsitawe. La Tropic FM, la station du soleil. Nsitawe, mama mrabia. Nsitawe. Mwambe hacking yo ya hanyo. Mwamba zevoti zirengwa. Mwamba mpaka mtu mwahe daula. Nsitawe. Mwamba ukawa wana zijana. Wa komora, kwa yokiri. Wa tekeleza umuwa wa ani. Zera aiza haujus. Le 17 uwa suli le 18. Edaula yoya chilwa nani. Edaula yoya tsuna mfia. 24 heures. Mawaziri wa wakaru makhaufu na tama. Walawa na wakomori. Mwamba kamja waruma. Shawi na volonte. Yokiri. Wakama na dame ujwa u. Jicha haruma. Mdatae na wakati ya vlanga vlanga. Edalili ila muyon. Leo. Gamabao wanyi wanyi arma ima bangi. Gamfanyao zirenyo. Mahala matuhi da nzuwani na mwali. Shangazi janga mfanyao. Ngari mangalia honi. Ngari msuthe honi. Ngari aminiu. Izo ikawo nizo mabao. Ngari aminiu ni wakanyu wa, strategi na politiki. Shamtsitawe. Bamrogo ziwajana ni parti serse na serse yone daula.
Ntitawe. Ntitawe. Ludere ngeanzo e hakia heije. Yafe au yafe prizo. Yabo odu wakati manadamu yako amini. Mwono abasitius. Mrehenulo. Ye utende na inashayali ya Bakar Kasim. Ntitawe. Ntitawe ba. Wakati rindao, wakati unu, ngebidi rudwe shene zizali. Matukufu, ebarna majangu ikaza kifu. Sikana madami libasi, dizimada anazihansifamu, mazishia, na kautuku, ana kautekeleza, nitukuze, ya hutba, ya hemanawe muwa hedaula, Nuru el-Fatru. Hutuba mpamba mwana kosto ya lamunga waliyo na wana kolonel Azalathmani ya walamunga waka na mrenzo uhara ya lamu shababi wa kumurika hunu nga mwona wezi mwondao ninyi mashababi msam nganyi sofil awali nganyi mingoni mwa wanu ikawo gwayende sawo yenti yenti ipu wangayo hazonesa hawalamunga hamara ya raru hawarongoza Haishelezizia nukto za tawa. Haishelezizia le 5. Ma president de la République de l'Union de Comore ukaya ngwa uhashiri wawa. Batu dikandari mwene se uka zia wangu wanu ba wangu wanu kwa jadzie makalima wabao. Zia wangu wanu ragunaba ha. Na mzie wakatiyo lurjohona daula. Wakati rujo huo na uka ngabu wa mika mwa amini ukaya umendo tino u riesheli ziziana hasoti pia garibu shuvioni wakati mwema wakairi narendela gali machia lowe mika wa amini uka rujo mraskwa lowe inu kuzi jo ujazi jo kasirini kujo tatatu jo kavair ze mikro za tropike FM gazi pepe yao asihazi hao husi shiwari ya wadile lathumure mikerizi hakiza kibinadabu wa ilalika maasalamu.